Kwa Muhibu Kongowea. Kwa nini Muhibu umetoroka Tanga? Kwa nini? Ama umenitoroka mimi? Najua fika utatoa udhuru kwamba ulikimbia Tanga kujisalimisha. Utasema uliogopa tishio la yule mwenda wazimu Selemani. Lakini mbona hukunifikiria? Mbona hata barua sipati? Falao, sijui kupenda, mbona hukunipa nafasi nikajifunza? Na mapenzi, watu hujifunza chuo gani? Wewe ni katili, una moyo mtama. Nimejaribu kukupenda, kumbe hupendeki. Umbali nami, umejibaidi kama ardhi ilivyojibaidi na mbingu. Umejitanibu nami hata baada ya hau yako kuzungumza na wazee wangu kuhusu ndoa yetu. Walikwisha patana kwamba tuoane, Swahibu. Haidhuru, sijakata tamaa. Mimi si mwenda guu. Nitakusubiri hadi utakapobaini faida ya suhuba, uje tupigane pambaja. Usiponioa sitaolewa asilan. Ewe mkimbizi ulonikimbia, mwingine siwezi kumfikiria. Hubala azizi ndio yangu nia. Mawazo yaniadhibu na kukuwaza sichoki. Fikira zako Muhibu moyoni hazinitoki. Najua nawe ajabu kunikosa hudhikiki. Wako mwendani, Vumilia binti Abdalla.